Atafika mahali ya kunyima hata hiyo chakula utakula. Alafu sasa kazi utafanyaje kama ukuli? Hataki kujua. Hapo sasa ndio unafintia, akwambia peleka uchafu nje. Najua tunapeleka uchafu nje ya gate. Fikisha hapa atafunga mlango yake. Ile mlango unajua na chiroke. Alafu utakaa hapo nje. Hakuna mahali utaenda. Na hata ukimgongea hakuna. Sasa polisi watakuchukua hapo ndio wakupeleka. Huko deportation ni kubaya. Saa hii kuna wasichana wamestaki hapo. Wengine ni wagonjwa. Alafu wale wagonjwa kuna wale wenda wasimu, kuna rumu yao wamefungiwa. Chuko family, how are you doing? My name is King'ori Wangeshi. Now, a few days ago, or a few weeks ago, there was a clip of a young man who was celebrating in the plane, akitoka Saudia, akikuja Kenya. Now we have a similar story here. You also remember Lilian Kemunto, alikuwa Saudi Arabia, tukaenda tukatembea kwa wazazi wake, wa makamo ama wako na umri, na pia tukazungumza na mtoto wake. Leo hii, Lilian ameland hapa Kenya. So tupate story yake na experience yake ya huko Gulf na vile anahisi sasa kuwa amefika hapa Kenya. Lilian, Yes. Mambo? Poa. Tumefurahi sana kukuona. Karibu Kenya. Asante sana. Hata mimi nimefurahi kufika nyumbani. Sasa ulisikiaje wakati ndege ililand pale JKIA? Mimi nilikuwa na furaha ya chapu. Alafu nikiteremuka sababu hizo stairs za ndege. Sababu ya furaha nilianguka hapo chini. Allah. Ulifurahi kabisa? Nilifurahi kabisa, nikasema hata kama nimeanguka, soke at least nimefika nyumbani. Hiyo peke yake ndio ulikuwa unataka kufika? Hiyo ndio nilikuwa nataka. Sasa wakati ulikuwa kule, tulikuwa tunazungumza kwa simu na tukaenda kutembelea mom na dad. Walinifungia sasa kwa nyumba, kwa choo, hataki hata nikule. Hataki nikule anything, lakini anataka akinifungulia niwe nafanya tu kazi. Na sasa ni nini kinazuia uweze kurudi? Lazima nipate exit, alafu unajua sina passport, hata yeye ndako na passport. Sasa safari ya kurudi imekuwaje, ama ni wapi hiyo process ilianzia? Process ilianzia, niliongea na mdosi wangu. Nikamwambia this way round kama uwezi niruhusu nienda nyumbani. Mimi nitakufia hapa na itakuwa ni msiko kwako kunirudisha nyumbani. Bado machina ni yako inaonekana kwa kitambulisho yangu. Bako nirudishe nyumbani. Sasa ni kama aliingiza baridi. Akaenda pale akatoa vitu alikuwa amebroke nazo. Sasa mimi nilifika pale, polisi walinikuchia mahali nilikuwa kazi, wakanichukua. Walinichukua, wakanileta hapo. Unajua ukifika hapo ni fingerprints unaweka. Kuweka fingerprints kuna karatasi natoka inaonyesha uko clear. You are not probed. Sasa hiyo ndio ilitoka. Alafu nikapewa accommodation pale ndani. Nikaingizwa, hiyo ni chera lakini kuna accommodation. Alafu napewa file number, hata niko nayo hapa. Unaingia pale ndani, unakaa ungoche process serikali kushughulikie ndio uweze kurudi nyumbani. Hiyo ndio mnaita deportation? Uko mlikuwa kama watu wangapi hivi? Thousands of people. Ati? Watu wengi, alafu chakula tunapigania. Chakula ikiletwa ni kupigana ndio uweze kupata. Deportation center unasema mlikuwa watu wengi? Tuko wengi sana. Najua ile imepepa watu wengi zote. Every tribe and every country. Mkawekwa pamoja? Hivyo ndivyo huwa inaendelea ama inafanyika? Hivyo ndio inafanyika. Sasa kuna fillers. Kila building iko na country yake. Sasa ya Wakenya kulikuwa na Wakenya huko wengine pia? Hata kuna wenye nilipata wanatoka, exit south ilikuwa zimetoka na ticket. Sasa ndio walikuwa wanatoka. Tulikuwa tunalala mpaka chini, hakuna mahali pa kulala. Sasa hao hata ndio walinisongea vile walienda na mimi nikapata nafasi ya kulala. And every day watu wanakuja hapo. Kila siku watu wasichana wanakuja hapo. Ni sana ni wasichana? Hiyo ni ya wasichana peke yake. Hiyo ni ya wasichana. Kila siku kuna watu wanapelekwa deportation? Kuna chera ya wanaume pia. Hata usipopelekwa, unajua polisi sasa wanafanya msako. Wakikupata kwa njia,
Akipata unatoka kazi, wanakurudisha wapi kitambulisho. Kama una hapo unaambiwa uingie kwa gari. Hakuna story. Na hapo hivyo ndio utaletwa chera. Hakuna kurudi nyuma, sio uende vitu zako ulikuwa umeacha mahali. Hivyo mmali sana. Sasa wakati ulipoenda Saudia, ulikuwa unaendea mazuri. Umerudi na nini? Nothing. Kuna kitu nimekuta nayo. Na umekaa kwa miaka? Nimemaliza miaka 4. Miaka 4. Lakini tunashukuru umerudi ukiwa mzima wa afya. Hata hiyo ndio nilikuwa naambia Mungu asanti. Kuna wenye wamemaliza hiyo miaka ni wagonjwa pale, hawezi kuamka kutoka kule wakuche. Wapi? Huko. Saudia. Na wamefungiwa room zao, wengine ni wasimu. Sasa wamefungiwa room zao, hawezi relate na wengine. Chua na wapiga. Yaani watu wamekorofishwa akili, mimi sijui nini. Hata niliona watu wanaenda China, wasichana wanaenda China. Hebu nieleze hapo, ulikuwa umeniambia ati ulipofika wewe ukitoka kwa ndege kuna wengine wanaingia waende huko. Kuna wengine wanaingia. Hata niwapata hapo. Mimi nikawaeleza. Sasa nikaona wanielewi, ni kama wanaona mtu maybe unawadanganya, maybe utaki waende. Mimi niwaambia mimi ningekuwa uwezo wangu. Mimi ningewarudishia hapa airport. Ingekuwa uwezo wangu. Ingekuwa ni mimi kwa kurudisha watu, mimi ningewarudisha msiende kule. Kule saizi wasichana wamechaa hivi, hakuna kazi. Hata wale wenye wametoroka wale Makemboys, wamechaa kwa nyumba hakuna kazi. Alafu ukikuja kwa ofisi wanapeleka watu kazi, alafu wanarudishwa kwa ofisi. Alafu ofisi unachoa wanafungiwa ndani. Sasa hakuna kuongea, hakuna chakula. Utafungiwa hapo, utakaa hapo. Alafu watangojea kama miezi 2 ama 3 ndio uende kazi. Ikikosekana bado wataendelea kukufungia hapo ama wakwambie uwalipe pesa zao. Sasa niliona kuna wasichana wengine pia walitoroka kwa maofisi wakakuja hapo deportation. Sasa unajua ukikuja deportation ni mdosi wako anaforsiwa, itakubali ama katae, lazima akushughulikie. Every day anakatwa 200 rial. Anakatwa hiyo pesa, chakula ile unakula, mahali unalala, alafu yeye ndiye atakukatia ndege na exit atakupatia. Uwezi fikiria kurudi huko wewe? Hapana. Wacha tu nikae hapa nyumbani, nikule mboga ya majani kuliko kurudi kule. Kule hapana. Kule siwezi. Wakati ulipokuwa pale ulituambia kwamba kuna siku ulikuwa electrocuted. Yeah. Kulifanyika nini? Ilifika siku moja akanitegea waya ya stima ili niue juu ilikuwa na short. Sasa kuenda kugusa ilinigonga ikaniangusha chini. Kuniangusha chini sikuchelewa, nilijikuta niko chini. Acha kuamka nikiwa sina nguvu kabisa. Sasa ilibidi wanipeleke hospitali. Hiyo mke kwanza yeye hakuwa anataka nipeleke hospitali, hata alikataa. Lakini huyo mume aliona hali yangu ilikuwa mbaya, akasema wacha nipeleke kazi. Wacha nipeleke hospitali. Hapo nilikuwa kwa contract. My madam alikuwa mbaya sana, lakini mume wake alikuwa mzuri. Yeye hata alikuwa anaendanga kazi. Sasa tulikuwa tunapaki na yule madam. Sasa ukimwambia unaumwa maybe uko mgonjwa, anakuambia usiwe. Chukua super bright uanze kusuwe ukuta. Itabidi tu usuwe ukuta, alafu anakuambia upande ngazi. Kuna ile ngazi unapanda. Alafu uanze kupanguza kule juu. Alafu ukikuja unajua unaumwa na kifua. Ukimwelezea unaumwa hataki kusikia. Ni anakuongezea kazi. Sasa mimi nilifikia nikaambia my boss, nikamwambia nirudishe kwa ofisi. Akakataa. After kukataa, mimi sasa nikamwambia siwezi kaa hapa. Sasa vile nimwambia hivyo, akaniuliza kwa nini unataka kwenda kwa ofisi? Mimi ndio nikulipia kila kitu kakuja hapa kwangu. Nikamwambia tutaenda kwa ofisi ubadilishwe msichana. Chua hapa kwa nyumba kwa kusimamia siwezi kaa. Sasa yeye akakataa. Alikataa mimi nikaomba Mungu nirudi kwa room yangu nikaomba. Sasa nikateremsha begi zangu chini. Ndio aona niko serious. Niliteremsha akaniambia rudi kwa room, nitaamka. Ndio alikuwa ametoka kazi. Nitaamka alafu nikupeleke. Kumbe ilikuwa njama. Mimi akili yangu ikaniambia usirudi. Nikakaa hapo chini nikamwambia wewe ukiamka utanipata hapa. Mimi nikaketi hapo. Niketi hapo akakuja akaniambia rudi kwa room, kama usikii nitakufungia kwa choo. Kuna choo ilikuwa hapa chini. Hiyo nyumba na choo ilikuwa foktahadi. Ilikuwa chuna chini. Sasa hapo nilikuwa ni ile mlango ya kutoka, alafu kuna choo hapa. Alinifungia hapo masaa kadhaa. Ndio akubali anifungulie, anipeleke. Sasa nilikaa hapo, akakuja akafungua mlango, akanitoa nje. Lakini hapo kwangu kuteremsha hizo begi, nilikuwa
Nilikuwa naosha choo. Alafu kuna stima zilikuwa hapo, unajua choo zao zinakuanga na kioo. Alafu napenda kuweka stima. Stima zile kioo, zile nini zinamulika. Hizi bulb. Sasa nilipata waya hapo imeharibika, nikaanguka hapo kwa choo. Niligusa, sikuwa najua kama imeharibika. Nikaanguka hapo. Kuelezea madam ananiambia hata ukikufa I don't care. Sasa nikamuuliza, nitakufa aje na niko na watoto mimi? Kwani umenipangia nini? Karibu hata ukikufa mimi sitaki kujua. Mimi nikaona hiyo ni mbaya. Ilibidi tu nipande kwa room yangu. Nikamwambia wacha ningoje baba akifika, mimi nitamwambia nataka kutoka hapa. Tunaona hapa sio salama kwangu. Ndio nilikaa hapo kwa room. Nikangoja baba, Saira alikuja, nikateremka chini nikamwelezea. Akaniambia mimi sikuruhusu sasa. Sikuruhusu. Usitoke ama hakuwa anataka nitoke. Sasa ndio alinifungia masaa, ndio alinifungia kwa choo. Na mbona wasichana wanapenda sana kwenda huko? Kazi ni mingi na I mean, mbona wasichana wanapenda kwenda huko na kazi inasikika kama kazi mingi na ngumu? Kazi iko mingi, nakula hakuna chakula. Unajua nakula one meal. Chakula ni moja na ni mchele. Mchele utaziweka 1 spoon. Lakini mimi unajua nilikuwa kichwa ngumu. Nitasemwambia madamu chakula umeniwekea ni kidogo, alafu kazi unanifanyisha ni mingi. Ananiongezea. Huko lazima ukue kichwa ngumu. Kama wewe sio kichwa ngumu, ni mtu mpole, utaumia. Utafika mahali ya kunyima hata hiyo chakula utakula. Alafu sasa kazi utafanyaje kama ukuli? Hataki kujua. Hapo sasa ndio unafeintia. Akiona umekuwa mgonjwa, itafungue mlango gate. Akwambia peleka uchafu nje. Najua tunapeleka uchafu nje ya gate. Fikisha hapa atafunga mlango yake. Ile mlango unajua inachiroke. Alafu utakaa hapo nje. Hakuna mahali utaenda. Na hata ukimgongea hakuna. Sasa polisi watakuchukua hapo ndio wakupeleke. Ama afika akuwekelee kitu umemwibia. Kama akiona uko mgonjwa utaweza kazi, atakutoa nje tu. Atafuta njia ya kutoa. Kwa hivyo ulihurumia wale ulipata wakienda jana? Niliumia sana. Hata nilijaribu ku-advise, lakini niliongea na wao, lakini hawakunisikiza. Sasa nikawaambia, nyinyi endeni tu. Hata saa hii wale hata wenye unaona wanaenda, hakuna kazi, wanaenda kukaa kwa ofisi miezi kama 3-4. Hakuna kazi. Na hapo kwa ofisi mwenye anajipanga saa hii kwenda, utamwambia nini? Mimi ningemwambia angechua ile moto iko pale. Kule kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni shida. Awache tu, awachane na hizo story, atafute kitu, hata auze mboga. Uza hata kama ni sukuma, unapata pesa yako. At least unaingia kwa nyumba, uko na peace. Kura hata hakuna freedom. Umefungiwa 24/7. Kazi ni ile unafanya mpaka saa 8 usiku. Na mtu anakuamsha. Hakuna ile utasema mimi nimelala. Unakuja unaamshwa. Anakuambia gumi, hiyo ni kukuamsha. Ama kufanya kazi. Kwa ni mahali pabaya sana. Hebu tueleze zaidi kuhusu deportation center. Experience yako ya huko. Huko deportation ni kubaya. Saa hii kuna wasichana wamestaki hapo. Wengine ni wagonjwa. Alafu wale wagonjwa kuna wale wenda wazimu, kuna rumu yao wamefungiwa. Alafu kuna wale ni wagonjwa wenye si akili timamu, lakini wao hawafanyi violence. Hao wako hapo tu. Wako hapo, kuna msichana ako hapa na wachunga. Anawaletea chakula, anawaosha. Wako tu hapo. Na unafikiri ni kwa nini wako na hiyo ugonjwa kama ya kiakili hivi? Ni depression because madam utasamfanyia kazi 2 years, unataka kurudi nyumbani. Wafike wakataka kukupea pesa yako, wanakunyima mshahara, alafu wanakutupa nje. Hivyo ndio nimekwambia. Wanakutupa nje. Sasa unajua polisi ikupata itakuleta hapo, ndio ikuje ikutoe fingerprints, ichue who is your boss. Ndio impigie simu waone kama utashughulikiwa uende kwenu. Hata wengine hawachaletwa because uwezi ingia ndege kama unaleta violence kwa ndege. Uwezi kupaliwa kuingia. Sasa kuna daktari anakuja hapo anawadunga mashindano mpaka ile siku watarudi normal. Kama kuna mmoja tulikuja naye chana, yani alikuwa amejifunika tu hivi. Hata ni msichana mwingine aliingia, wenye walikuwa wanafanana sura, ndiye aliingia pale kwa line, at least akamuongelea, chuaongea hata kuongea. Akamuongelea pale, ndiye akaweza kuruhusiwa kuingia kwa ndege. Chua amekuja kama mara 5. Akifika pale wanamkataa. Wanakataa hawezi ingia. Na ni Mkenya? Ni Mkenya. Ni Mkenya. Na hizo zote zimeletwa na kufanya kazi Saudia? Ni kufanya kazi Saudi. Alafu kuna msichana mwingine alikuwa amepostiwa Facebook. Yule msichana aliletwa, hata yeye hakuwa na akili timamu. Aliletwa kwanza ni mkisi mwenzangu. Nilimwacha kule. Aliletwa alikuwa amepigwa,
Alafu huyo mdosi wake alimtupa kwa hii kisi tunaita sibara, hiyo kisi ya uchafu. Alikuwa amemtupa hapo, Samaria mwema akamtoa hapo. Alimchukua wakampeleka hospitali. Ndio wakaita polisi wakamtoa wakamleta hapo ndani. Hata walikuwa familia yake ilikuwa imeambiwa amekufa, lakini ni Waingereza nikamwambia akawahi na tuko naye hapa. Nilimwacha kule. Na unasema hiyo deportation watu wanaletwa kila siku. Kila siku, hata sio kuletwa, wengine wanachileta. Kila siku wanataka kurudi Kenya. Kurudi kwao. Kurudi nyumbani. Nyumbani is the best, home is the best. East or west. Yeah. Sasa umerudi Kenya bila chochote. Yaani nimerudi bila kitu, hata I'm regretting. But I'm not regretting much because at least nimesomesha mtoto wangu. Kuna kijana wangu mkubwa, yeye ndiye alinipeleka huko. Hiyo ndiye alifanya nikaenda kwanza. Yeye ako form 4 sasa hii. At least yeye nimaliza kumlipia school fees. Lakini niko na mwingine mdogo. Naomba tu Mungu nitapata kazi at least niweze ku manage. Kuliko kurudi Saudi. Saudi siwezi kanyanga. Hata hizi nchi zote za Gulf siwezi enda. Hakuna nchi hapo nitaenda. Sasa in case kuna Mkenya ambaye angetaka either msaidiane na yeye ama apate akona kazi ya kupatie ufanye ndio uweze kulea yule kijana tuliongea na yeye. Anaweza kupata kwa simu gani? Ni 07 03 159 447. Irudie. 073 159 447. Jina kamili ni? Naitwa Lilian Kemto Mutanya. Tunashukuru baba na mama huko nyumbani. Hata walikuwa na watarajia leo. Wamenipigia asubuhi. Sasa nikamwambia kuna kitu imefanyika hapa katikati, watakuja siku nyingine. Tutakuja kutembea. Wasalimie sana. Na pia familia ya tuko. Kuna wale nilikuwa naona wakati tulifanya interview ya wazazi wako huko kuna watu hapa walikuwa wanaulizia mambo kadhaa wa kadhaa. Kama huyu anaitwa Translation Africa. Sasa alikuwa anauliza update. After 1 month aliuliza update ya history yako. Nafikiri sasa amepata hiyo update. Kuna mwingine hapa naona alisema wanajaribu kukutafuta wewe. I think walikuwa huko Gulf. Lakini sasa jina yenye ameandika hapa ni WSWS. Christine Wavinya alisema Kenya na embassy in Saudi should be disbanded. Walikusaidia watu wa embassy ya Kenya huko Saudia? Sasa unajua ilibidi wakuche hapo. Wao ndio wanakuja. Sasa wanatolewa fingerprints, wao ndio wanachukua hizo papers. Waende wasipeleke embassy. Lakini waliniuliza maswali. Wanataka uende kule, kuna pesa unalipa 5,000 riyal. That's like 300,000 Kenyan money. Uwalipe. Usipowalipa, wewe una haki. Hiyo ni embassy ya Kenya? Ni embassy ya Kenya. Yeah. Waliniuliza maswali, mbona huku rudi pale? Nikamwambia nilikuja hapa mkanitisha pesa, mkanitupa nje kama sina. Mimi sina uwezo, ningetoa wapi? Na niliwaambia sikuwa nimelipwa. Alikuja tu akachukua hizo makaratasi, yeye ndiye anaenda ana stamp. Hata najua sikupewa passport yangu. Nilikuja na traveling document peke yake. Hata ilipaki pale airport. Hata itabidi nitafute passport nyingine, lakini sio sahihi. Nikipata nchi ya kwenda Amerika hiyo nitaenda, lakini hizi sagari hapana. Hakuna. Sawa. Grace Victorious alisema kulikuwa na a very tense conversation kati yako na yule kijana wako mwenye tulikuwa tunazungumza naye kwa simu. Mimi nimekumiss. Nataka kukuja nyumbani. Nikuje kuwaona. Sasa hii amerukaruka sana. Amerukaruka. Amenipigia simu ako na furaha ajaenda shule. Ameniambia tu anangoja nifike. Nice. Huyu anaitwa EKK. What is sad is we keep hearing these stories and yet people keep going. Vile tu umesema. Stories ni mingi, ni sad, lakini watu wanaenda huko tu. Lakini kuna vile hawa maagent wana brainwash mtu. Najua wao wanataka they are after money. Na wakishalipwa, wakishakusafirisha kufikisha airport, wewe na yeye biashara imeishia hapo. Kama mimi walinibroke unajua. Walinibroke wote, hakuna mtu nilikuwa napigia simu anashika. Hata ile ofisi niliambiwa ilifungwa ile ya Saudi. Ile agent alikupeleka.
Hata ile agent ya Saudi sasa. Najua unafaa ukuwe na agency ya Saudi mahali unafaa. Kama umekosana na bosi wako upelekwe kule. Sasa wale waliifunga. Hata huyo aliniambia enda tafuta watu wa kwenu, mimi sikujui kwanza. Aliniambia nijui. Na ticket ilitoka wapi yako ya kurudi hapa? My boss alirasimishwa tu. Alilipa. By force, yes. Na serikali ya Kenya ama ya Saudi? Ya Saudi aliambiwa, nimekuambia ukifika hiyo Sakan deportation, ukishipika tu hapo. Hapo anarasimishwa akulipie by force. Apenda sipende. Tunajua kule wanakuanga na wanakusaji, wanajua mahali unafanya kazi. Sasa watakuwa nakukata mshahara kutoka. Wanakukata mpaka wa make sure wamerecover pesa yao. Sawa. Kuna mwingine hapa alikuwa anasema wakati huo ati utoroke, you must run away. Mwingine Lax anasema you must confront Saudi embassy. Some Arabs, may God intervene, God have mercy. Nafikiri watu wali relate na story yako. Kuna mwingine anasema hapa alikuwa analia wakati alikuwa anaona hii story yako ukiwa huko, na akasema Mungu akulinde. Faith Wambua ako Gulf anasema I'm shedding tears. Mtu akijipata Saudi saa zingine sio kupenda. Wenye tuko Gulf, Mungu atulinde turudi kwetu tukiwa wazima kama wewe vile umerudi ukiwa mzima. Nashukuru Mungu sana. Karibu hapa Kenya sasa. Enda kwa kijana wako na wazazi. Tuliona kuna majani chai kule na ng'ombe. Sasa watunze. Yes. Na if there is anyone out there, especially pande za Nyamira, Kisii, anaweza saidia Lilian na kazi ambayo ni kazi gani wewe sasa unaweza fanya? Mimi nitafanya any work. Ili aweze kulea watoto. She's very hardworking. Unasikia aliweza kulea mtoto wake wa the firstborn. Ako form 4 sasa, anafanya mtihani. We wish him all the best. Na sasa ako kwa kijana kadogo. Hata hakuenda shule kwa sababu hakuenda ananingoja. Asante sana kwa kushare story yako. Na I hope wasichana wamesikia wale ambao wanapanga kwenda huko. Mimi nawahurumia haki. Kuingia kule ni heri. Kuingia ni rahisi, lakini kutoka inakuwa shida. Hata ufanye makosa ama ukose kufanya makosa, pale mdosi atakufukuza tu. Kwanza ukifika mahali pa kumuitisha mshahara, hapo ndio analeta shida. Kama hana pesa akwambie sina, yeye atakufukuza tu, akutoe. Ama anza kusaji bagi zako, sijui aseme umeiba gold, sijui nini. Yaani nakufanyia mambo zingine sieleweki. Na sasa umekaa huko miaka 4, unajua Kiarabu? Najua Kiarabu. Yes, I know. Utatuambia nini? Ambia Tuko family kwa heri. Masarama Tuko family. Thank you so much. Ni hapa. Asante sana Tuko. Masarama. Mungu awabariki sana. Sawa. Kwa heri familia ya Tuko. I hope you learned a thing or two na umesikia experience ya deportation center. Lilian anasema alienda Saudia kutafuta. She has come back with nothing. She's starting from zero. She has learned a lesson, but we thank God she's back and she is healthy. Hadi wakati mwingine, kwa heri.